14 and 19
sana ya tuwe tumu kune mwe kalezi Yesu wenda ni weka jo. Na ba Yesu ndauki.
kwa mga wati ala kwa na yesu wakita na nzamu kwa mwona niwe tisawa unumanga yoto mea nangatu onga mea kwa hana onga mwonga ma tabatande kwa hana tisawa tunganishe tu mikono yetu kwa heshima tumkaribishe mtumishi wa Mungu nenda huko kwenye mwoko asema kumesa nenda mwoko mesa kukume moja mbili tatu na kuna usiri mama. Hallelujah. Amen. Amen. Asante. Tunaweza kuketi. Mwe Yesu na taiwe. Yesu na taiwe. Amen. Nataka nichukue nafasi hii niseme kwanza Yesu ni Bwana, nimeokoka. Jambo la pili nishukuru kwa ajili ya kukaribishwa kwa hii afla ya leo. Amen. Alama ya diamata ambizi neta wa Pastor Matia na Pastor Tizi Rayamu neta wa Jeremiah Wambua wa Matia. Nataka nitukue nafasi hii niseme Yesu ni Bwana, amenilinda na ameniokoa. MC ya meenda wani? Natosha. Basi, Yesu watatubariki. Kwa maana mkutano kama huu kuna mambo mengi. Hatuta umbiri wana hawa, tutaumbiri kidogo. Lakini neno la Bwana ni la nguvu hata kama limeachiliwa dakika mbili. Mungu alikuwa anasema tu na mambo yanatendeka. Kwa hivyo nikihubiri neno hili jambo lingine litatendeka. Na kabla sijaendelea nishukuru wale ambao wametukaribisha kwa ajili ya mkutano huu wa leo, Agnes na Felix, ama nianze the other way around, Felix na Agnes na watu wa mboma hili na wote ambao wamekaribishwa. Nena wakaribisha pia kusikia neno. Kwa maana Biblia inasema in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kitatangulia neno. Na neno likitangulia mambo yale mengine yatakuwa sawa. Neno linawakilisha Mungu. Na kwa maana linawakilisha Mungu na kuna simu ya siku ya leo ya kwamba ni mambo ya harusi, mambo ya marriage, mambo ya family. Ndiyo tutazungumzia kutoka kwa Biblia na Mungu atatusaidia. Niamini tena na kekamba na Kiswahili hivi. Tu. Haya, sawa. Niandane nene uho wa mutwano wa kingai. Na wake kawaida. Nondo ngai atombie na mubango museo. Na atoendezia na mubango museo. Na namba 2 atusuane ya useo. Kila mudena. Nengu tungia Felix Mubea. Nondo wako na vena bata oke kuumu si no omise kebeti kanati hoba oye alilikane ambo ingine moliwe moziye na madhimwe na mayasyoka. Kwa hivyo congrats for thinking about coming back. Kwa itabia wili na kiozi atua no longi na kiozi atua. Nondo, I think that this is why we are here. Nani anda kwa azia kananga ini museo. Nundu atubange mubango museo. And also my Genesis chapter 2 verse 24. Na tutaendelea kutoka pale. Ya ndo amwe matukonete Biblia yetu matewa. Kana basta no somi. Lakini wacha nerudi hapo nyuma nisome 2018. Bwana Mungu akasema si vema huyo mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu kafanyiza udongo kutoka katika ardhi kila mnyama kwa niruke niende 20. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufungwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito naye akalala. Kisha akatoa umbafu wake mmoja akafunika nama mahali pake. Na ule umbafu aliotoa katika Adamu mwana wa Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. 23. Adamu akasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
24 ile ambayo nilikuwa nimesema. Kwa hiyo mwanamume ataacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe na watakuwa mwili mmoja. Bwana asifiwe tena. Na not still I love you. Kondo still na kuazeba bando na mbeta kwaka. I love you today. You are the only one that I know and the one I saw and the one I am making my life with. Amen. We mentioned. Kero kete owe pa kiyeze kiyiwe ka. Amema kanisa mekala meba nite monona atakajiu. Kutuwa ana ni spiritual na ni emotional. Oka lea kwe ya mundu no muendai. Ama nata. Na wenga ina atuwe ndiye. Nono nga ino wendete ndi ane nga ne mwana waki. Na kenye polo atu ya. Uwendo kilisto wendi. Kama familia, wewe mwenyewe pia na watu wako. Mungu awajalie neema ya kusonga mbele na kuendelea mbele. Kwa jina la Yesu aliye hai. Hallelujah. Asante mtakatifu uliye hai. Tukupa sifa maana unafaa. Okay, basi, hebu tuombe. Tuombe. Mwenye ngeje tuatungia mbea. Tunakutukuza maana unatupenda na unatujali. Wapendwa hawa wametuleta katika jambo hili la siku ya leo kwa ajili ya kubariki wazazi wao. Na Bwana, kwa maana tumenena neno lako, sisi kama kanisa lako na watu wako pia tunawaombea baraka za kiroho katika maisha yao, katika jina la Yesu. Wabarikiwe wakitoka na wakirudi. Na Bwana, uzao wa tumbo zao ambao Bwana wameanza kuwa na wao, Bwana wakabarikiwe pia na wao, na wale mwingine pia watakaoingia kizazi na kizazi kitabarikiwe katika jina la Yesu. Wanaowasimamia kama marafiki pia wabarikiwe na wewe na watu wote wanaokujua Bwana katika hema hizi. Naomba neema yako ikatoshe maishani mwao, ukawasaidie kama familia mahali wanapitia changamoto ya kimaisha, ya kihali, ya kifamilia. Bwana, ninaondoa hayo mashetani, ninatamka baraka na neema, washindanie kama watu wako wanenee na ukawapatie neema ya kusonga mbele kihali na mali. Wabarikiwe maisha ya kiroho, ukawafungulie milango wanjawahi kuona katika jina la Yesu. Maisha haya nawe ya manufaa kwa utukufu wa jina la Bwana. Wabarikiwe na watukuzwe na wamidiwe. Tunawalinda kwa damu ya Yesu, atuwabarikisha mbele zako na kile wameleta kwa mboma hili kiwe cha baraka. Ufurahi iwe omba na tumeamini. Amina. Pigia Yesu makoni mazuri. Basi, asante. Kanya mwadide. Na imo nenge kwekala mwena pina. Na mwende eneza. Kwekala ende mwitu. Kwekala.